Tunaendelea poa. Sasa ningetaka tumefika wakati wa zawadi. Na tutaanza na wenye ambao wametulelea huyu mtoto, bibi harusi. Keti chini. Kaa pale. Unajua mimi ndio MC ni. Simama kule ama uende. Huyu ni mtoto wa dada yangu. Lakini habari yenu? Uhoro wanyu? Mimi ndiye anti yake, mimi ndiye nini mchabaka? Ana kana kiria nisha gazi. Imi ndiye mjobasha. Ah saa. Shangazi. Shangazi. Shangazi kana. Mimi ndiye shemeji. Ati. Ni? Oh. Tika kuisonoka, tika sonoka ile tukakwa ni mahika. Mimi ndiye shangazi yake na niko na vipeo. Niko na vipeo zake kama mimi ndiye nimemlea. Zawadi ya kwanza hapa, kipeo ya kwanza ni kamisi. Ati? Sivangeje. Uko biagweke, na tukamtumia leo. Kila ile ulikuwa unaonyesha wanaume huku nje utaficha na hii. Makofi. Tena. But anti. Shika. Anti. Alafu hapa tuko na uko na ingine kwenye atanunua mashamba kwa Maono Lands Limited. Hii nayo ni dio hii. Makofi. Ndiyo mtanunua mashamba kwenye mda ya kuishi. Maono Lands Limited. Hallelujah. Hii ugejijaribu tena. Anti. Tia kira hami. Ndiyo kwa pia kwa kira. Makofi. Santi. Makofi tena ya anti. Makofi. Tata. Yes. Anti. Yes. MC offer to you. MC. Kau kami di rohe tiote. Iyo usitupe. Wacha. Tia kwenye rumei kere kukuljan. Santi sana.